pote katika Kenya hii. Ukichagua wewe uishi Bukembe ama uende uishi Chwele ama kule Ruahaha, ni haki yako. Wewe ni Mkenya na Kenya hii ni yetu sisi sote. Hakuna haja mtu mwingine kukutishia wewe maisha ama kukudhulumu sababu wewe ni wa jamii isiyo yake, ama aseme wewe ni madoadoa sababu hautoki hapa. Ni haki yako wewe uishi pahala popote. Ulee watoto wako pahala unapopenda. Ufanye biashara yako pahala unapopenda. Ulime shamba yako kwa amani bila kudhulumiwa na mtu yeyote. Na hilo ndio jambo kuu ambalo tunataka tuhakikishie wa Kenya. Kama serikali tumewahakikishia kuna usalama wa kutosha, na wakati huu usalama utaimarishwa katika taifa letu haswa tukienda kwa muhula huu wa uchaguzi. So msiwe na wasiwasi hata kidogo mkiwa hapa Bungoma, ninyi muweze kuchagua viongozi mnao wapenda. Chague MCA wenu kama huyu wa Nyuiki. Naomba tafadhali msiache wa Nyuiki. Si huyu ni wetu? Si wa Nyuiki ni wetu? So kuanzia MCA kwenda kwa mbunge, kwenda kwa gavana, senator, women rep, hadi rais, wewe uwe huru kuchagua yeyote unayempenda bila kuwa na hofu ya kudhulumiwa na mtu yeyote. Tuko pamoja? So hiyo nataka niwahakishie, na hii nasema tu sio kama kijana wenu kutoka hapa. Nasema hayo nikiwa waziri wa ulinzi. Kutakuwa na ulinzi wa kutosha Kenya hii. So hilo ni hakikisho nilitaka tu niwape. Lakini wakati serikali ya Jubilee inakamilisha kipindi, tuanze safari ya kuunda serikali mpya ijayo. So hiyo DAP ambayo imeundwa na huyu bwana Mungai akiwa na mzee wetu, ni ile ya New Fort Kenya. So msifikiri ni kitu kipya, ni ile tu tulifanya nani kuunda serikali ya kaunti hii. Na tunaomba tena hii safari tutembee pamoja tena, tuweze kuunda serikali ya Bungoma pamoja, na vile vile tuweze kuunda serikali ya Kenya pamoja. So tutarudi tuwatembelee sehemu ambazo tumetoka ili tuweze kumobilize. Na pili, iko mambo ya voter registration. Huu mwezi wa Januari hadi Februari serikali imeanza ile mass voter registration. Tunaomba ya kwamba tukiwa na youth, na naona kwa hii kanisa youth wako wengi, tujaribu wapate vitambulisho, tujaribu wasajiliwe kama wapiga kura. Hiyo kura inaupa say your stakeholders katika kaunti hii ya Bungoma na katika nchi ya Kenya. Sauti yenu inapitia hiyo kura yenu. For you to have a say, nani atakuwa MCA, mbunge ama gavana wa kaunti ama rais, hiyo kura ndio itakupa hiyo sauti. Tunaomba tuongeze idadi yetu ya wapiga kura katika Bungoma County. Bado iko chini. Tuko karibu 1500 na kitu. Lakini population ya Bungoma ama population ya hapa Kakamega inakaribia ukiangalia kura za Kiambu. So naomba tuongeze idadi ya wapiga kura hapa kupitia usajili unaoendelea.